Rais William Samoei Ruto abadilisha msimamo wake na kubaliana na ombi la Raila Odinga kuhusu kuundwa kwa ofisi yenye nguvu ya upinzani. Karibu kwenye taarifa za Eran Media na kumbuka kusubscribe. Nafasi ya kiongozi wa upinzani kupewa wadhifa katika serikali ya Ruto inaendelea kushinikizwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, na hili linaweza kusababisha marekebisho ya katiba ili kuweka jukumu dhabiti ambalo litakuwa linaikagua serikali. Mswada huo utawafanya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kushikilia afisi rasmi ya upinzani katika bunge la kitaifa. Ikiwa basi mswada huo wa marekebisho ya katiba utapita, Raila Odinga atakuwa na mamlaka mapana, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kuhutubia bunge la kitaifa mara moja kwa mwaka. Raila na naibu wake Martha Karua watakuwa huru kuajiri wafanyikazi ambao watalipwa na serikali kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 92A cha sheria inayopendekezwa. Kwa vile sasa muungano wa Rais Ruto umekubali kuunga mkono juhudi za Raila Odinga kuanzisha wadhifa huu, Wakenya wanasubiri kuona kile ambacho kitaweza kujiri. Katika habari ambazo zilichapishwa na gazeti moja humu nchini linalofahamika kama Daily Nation, zilikuwa zinaripoti kwamba muungano wa Kenya Kwanza unaongozwa na Rais Ruto umekubali pendekezo la hivi punde kutoka kwa mrengo wa Azimio la Umoja. Pale kwenye headline ilikuwa inasema kwamba Kenya Kwanza to back powerful opposition office. Alafu kwa maelezo ikasema hivi: President William Ruto is UDA party yesterday said it will back a proposed move by the Raila Odinga led Azimio la Umoja One Kenya Coalition to create the office of the official leader of opposition. Mwisho wa nukuu. Mtazamaji, haya yanajiri baada ya mwenyekiti wa chama kile cha UDA Johnston Mudhama kuelezea kwamba inafaa kumruhusu Raila Odinga kuanzisha afisi ya upinzani, na naunga mkono kikamilifu pendekezo lililotolewa na wafuasi mawasisi wa muungano wa Azimio la Umoja. Baada hii ni licha kwamba Ruto alitangaza hapo awali hatampa Raila Odinga ofisi yote katika utawala wake, Wakenya sasa hivi wanasubiri kuona kama ni ukweli hili linaweza kutokea. Je, mtazamaji, hii ni njama ya Ruto kumpa salamu zingine za mkono almaarufu kama handshake alivyofanya mtangulizi wa kama bosi wake wa awali Uhuru Kenyatta? Je, ningependa sana utoe wazo lako hapo kwenye comment section. Hii ni Eran Media, kituo number 1 kote nchini kwa habari.